Bible Institute chini ya askofu na mwalimu Aurelian Ngonyani. Tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programs zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia. Na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agosti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelian.ngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz. Wiki iliyopita tulimaliza kwa kumwangalia mfalme Sauli amekwenda mpaka kwa Samueli na amefika kule naye akaanza kutabiri kama wale manabii walivyokuwa wanatabiri na akashindwa kumkamata mfalme Daudi. Daudi akatoka akakimbia. Na alipokimbia mfalme Daudi akuwa mfalme lipo kwa mafuta baada ya kabidhiwa kiti, akaondoka akawa anakimbilia sehemu za milima mbalimbali na kwenye mabonde mbalimbali. Na katika bonde moja wapo ambalo alikuwa amekwenda ni kwenye bonde la Adulam au pango la Adulam. Ni moja kati ya maeneo maarufu sana katika taifa la Israeli unapomtaja mfalme Daudi. Waliposikia kwamba Daudi amekimbia mji sasa rasmi, amekimbilia kwenye pango la Adulam, Biblia inasema watu karibia 400 waliondoka mjini, watu wenye njaa, watu wenye madeni, watu wenye uchungu mioyoni mwao, wakaondoka kumfuata mfalme Daudi, wakamfuata Daudi na Daudi akawa mkuu wao au jemedari wao. Daudi akaanza kuwa train nao wakawa ni wanajeshi wake, na baadaye wakawa wanaitwa the mighty men of David, watu wakuu, watu mashuhuri wa mfalme Daudi ambao walikuwa wamemfuata kwenye lipango la Adulam. Na akiwa kule akaweza kutengeneza ile jeshi, na baada ya kupata ile jeshi Daudi sasa akawa anazunguka pamoja na ili jeshi lake. Akalazimika kufanya kazi ya kumtoroka Sauli kokote na kukwenda, kwa sababu Sauli alikuwa anapata habari ya kwamba Daudi yuko mahali fulani, anatoka anachukua jeshi analipeleka. Akiwa na mkuu wake wa majeshi kama nilivyokuambia alikuwa anaitwa Abneri mwana wa Ner. Sasa basi wakati huo Daudi anamkimbia hivyo mfalme Sauli, akatoka akaenda eneo moja linaitwa Engedi, kuna mlima unaitwa Engedi. Alipofika Engedi akatoka akaenda akajificha kwenye pango la huo mlima Engedi, kwamba kuna mlima lakini kuna pango liko chini. Na mfalme Sauli akasikia ya kwamba Daudi amekwenda Engedi. Unajua nini kilitokea Engedi? Ngoja na kuja kukwambia. Walipofika Engedi, Daudi ameingia pangoni. Biblia inasema Sauli akatoka akashuka kule chini pangoni. Biblia inasema alikwenda kufunika miguu. Biblia inasema alikwenda kufunika miguu. Kiswahili chetu cha sasa tunaita alikwenda kuchimba dawa. Kwenda kuchimba dawa au kwa lugha nyingine alikwenda kujisaidia. Sasa bila kujua kwenye pango kule kuna Daudi amejificha. Kwa hiyo kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba Daudi akashauliwa kwamba amuue huyu Sauli. Akasema hapana, hawezi kumuua mpaka mafuta wa Bwana au masi wa Bwana. Akaishia kukata vazi la kanzu yake, ile pindo lake, akakata pindo akaondoka nalo. Kwa Sauli ameondoka, hajui chochote kinachoendelea. Baadaye umetoka nje akapaza sauti na kumwambia Abneri. Abneri mwana wa Neri anamwambia mkuu wa majeshi, sasa wewe ni si mtu shujaa, imekuwaje umwacha mfalme mpaka watu wamekwenda kukata vazi la pindo lake? Je, uone kama ungeweza kumua? Anaangalia vazi kweli, anaona kuna kipande kimekatwa. Sauli ikabidi akiri ya kwamba Daudi ana haki kuliko yeye, na akamwambia rudi Daudi mwanangu, hakika yake utafanya mambo makuu ikiwa uhifadhi hai uwai wangu mimi mtu ambaye ninakutafuta. Sauli akaondoka karudi, lakini bado akiwa mjini alikuwa bado anaumia kitendo cha kuona Daudi bado akiwa hai, akijua kwamba siku moja Daudi atakuja kuwa mfalme. Akasikia tena Daudi yuko pande za milimani huko kwenye jangwa lile la Judea, akatoka akafuata kwa mara nyingine. Alipotoka akafuata ile bonde la Engedi lenyewe liko huwa nafika pale mara nyingi sana, hata miezi miwili iliyopita nilikuwa hapo. Liko karibu na
bahari ya chumvi, bahari ya chumvi au bahari mfu, Dead Sea, haviko mbali kwenye ile barabara maarufu ambayo tunapita kwa basi kutokea Israel kama tunakwenda kwenye nchi ya Misri. Right? Kwa maana yake kwa vyote itakuwa iko kusini mwa ili eneo mwa hii nchi au taifa la Israel. Kwa akamfuata tena kwa mara nyingine. Alipofika safari hii Biblia inasema Sauli na wanajeshi wake wakawa wamelala usingizi mzito kutoka kwa Bwana. Daudi akatoka akafika mpaka pale alipolala akiwa na mmoja wa askari wake aliyetajwa pale kwenye eneo hili anaitwa Abishai mwana wa Seruya. Daudi naye alikuwa ana watu wake ambao wanatembea naye kama wanajeshi wake. Abishai akamwambia Daudi, Bwana amemtia adui yako mkononi mwako leo. Naomba niruhusu nichukue fumo javelin. Nitampiga moja tu wala hawezi kuinuka, kwa maana nataka mpige Sauli ambaye amelala pamoja na wanajeshi wake wote wamelala usingizi mzito kutoka kwa Bwana. Bado Daudi akarudia tena akasema, no, haiwezekani, hakuna mtu ambaye anaweza akampiga akamua masiwa Bwana akaonekana kuwa hana hatia. Kwa hiyo akaishia kuchukua ile fumo akaondoka nalo. Akaenda mlimani akaanza kuita, hey, Mneri, wewe si mtu shujaa, imekuwaje umeacha mfalme asilindwe? Na hata hivi leo, je, huyu mtu aliyeingia kwenye kambi yako si angeweza kumua mfalme? Wewe una matatizo, unastahili kifo. Sauli akasikia hiyo sauti. Kweli akaangalia fumo alipo, akaangalia kudulia na maji la mfalme alipo, akasema, Daudi mwanangu, rudi. Kuanzia leo nimejua kwamba wewe ni mtu wa haki kuliko mimi, na hakika yake utatenda mambo makuu katika taifa la Israel. Kwa hiyo Sauli akapunguza kumfata Daudi. Na Daudi akasema, ngoja niondoke niende kwenye nchi ya Filisti, ili nikienda huko huenda mzee Sauli ataacha kabisa issue ya kunitafuta tena. Akaondoka akaenda kwenye nchi ya Filisti, na wakati wakamkuta mfalme mmoja kijana wa Filisti anaitwa Akishi, mfalme Akishi. Akaenda pale akamwambia akisema, Akishi, mimi nimegombana na bosi wangu mfalme Sauli. Ninaomba unisaidie niishi pamoja na wewe hapa. Mimi nitakuwa mlinda kichwa chako daima, nitakuwa bodyguard wako na nina jeshi langu hili hapa. Sema wewe tukaona unataka kupigana vita, wewe nitume mimi, mimi nitakwenda kupigana hivyo vita. Akisha akakubali akakaa. Na vita vyote vya Wafilisti katika kipindi hicho Daudi ndiye ambaye alikuwa anakwenda kupigana pamoja na wanajeshi wake 400, the mighty men of David, wale watu wenye njaa, watu wenye madeni, watu wenye uchungu mioyoni mwao ambao walitoka mjini wakamfuata Daudi kwenye pango la Adulam. Nini kilichotokea? Daudi akastawi kwenye nchi ya Filisti na akapata kibali kikubwa sana kutoka kwa huyu mfalme Akishi ambaye ni mfalme wa taifa hili la Wafilisti. Kwa unaweza kuona kwamba Daudi sasa anakwenda anapigana vita maeneo mbalimbali, wala hakuna tatizo lolote, na mfalme Akishi yeye amerizika kabisa kwamba Daudi aendelee kubaki pale kuwa kama mlinda kichwa chake. Kwa Kiswahili sijunahitaji tuweze kuita kama bodyguard, not a bodyguard. Kwa Biblia kingine ya Kiswahili wanasema mlinda kichwa chake. Sasa ni tofauti kidogo. Tukisema bodyguard maana ni mlinda mwili, tukitafsiri kwa Kiingereza kisichokuwa rasmi. Sasa mlinda kichwa inabidi tumuite head guard. Head guard. Imeandikwa kwa Kiswahili. Kisoma pale utapata kuelewa vizuri zaidi. Lakini unajua unaelewa nini ambacho ninakwenda kusema. Kwa hiyo Daudi sasa akawa anakimbia na familia yake akawa ameichukua ameiweka kwa Wafilisti, ili kwamba akiwa yuko huko kwa Wafilisti ili kwamba waweze kupata hifadhi wasije wakapata matatizo kule kwenye taifa la Israel. Na wakati huo sasa mfalme Sauli alikuwa ameshamnyang'anya Daudi na yule mke wake, yule binti yake Mikali, mke wa Daudi amemnyang'anya akawa anakaa naye. Kwa maana yake Daudi sasa yuko na wale wake wengine ambao alikuwa amewaoa, lakini wakati huo Mikali hakuweza kuwa naye tena. Hebu sikiliza. Katika kipindi hiki Daudi amefarakana na taifa lake kwa muda. Daudi sio maarufu tena Israeli. Daudi sio mwanajeshi wa ikulu tena ya Sauli. Yuko anakwenda katika maeneo tofauti tofauti. Na mara kadhaa Mungu alipomtia mkononi mwake kwamba anaweza kumuua, Daudi alisema hawezi kunyosha mkono wake kumdhuru masiwa Bwana. Alisema iko siku Bwana atampiga.
wanoni inspire kwenye Biblia. Wako wengi, there are so many characters wakiongozwa na Yesu mwenyewe. Wako characters wengi ambao wanoni inspire wakiongozwa na Bwana Yesu. Yeye ndio namba moja. Lakini Daudi ni mmoja wapo. Ni mtu ambaye hata Mungu alisema nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, the man after my heart, mtu ambaye moyo wa Bwana ulikuwa umebarikiwa naye. Naomba niendelee. Naelezea habari ya ufalme wa Israeli, wafalme wa Israeli. Tunamaliza na mfalme wa kwanza hapa kabla ya kwenda kwa mfalme wa pili. Japo katika nyakati hizi tumekuwa tukiwachanganya wote wawili kwa wakati mmoja, kwa sababu wote ni wafalme. Huyu ametoa mafuta, amekaa kwenye kiti, huyu ametoa mafuta, hajakaa kwenye kiti, lakini naye yuko ana operate ndani ya ufalme huo huo. Sasa nini kilichotokea? Ikatokea vita sasa kati ya mfalme Sauli pamoja na Wafilisti. Hii vita ikawa kali mno. Ikawa vita kubwa. Ikawa Sauli kila anapojaribu kuuliza anakosa majibu. Kumbuka makuani wote ambao walikuwa wanabeba na Ivera, wale makuani alishawaua. Alikimbia kuani mmoja anaitwa Abiatari ambaye aliondoka na Naivera akakimbia nayo akaenda nayo kwa Daudi. Daudi aliposimuliwa kwamba bana mimi nimekimbia kule baba zangu na ndugu zangu wote makuani wamewawa, mimi peke yangu nimetoroka nimekimbia. Daudi akasema kaa pamoja na mimi hapa. Kwa sababu anayetafuta roho yako ndiye anayetafuta roho yangu. Na siku ile wakati kuani ananipatia mkate, ananipatia na upanga ule wa Daudi, nilimuona Doegi Mwedomu. Doegi alikuweko maeneo yale. Itakuwa ndiye aliyepeleka habari. Nilipata mashaka juu ya usalama na uhai wa maisha ya wazazi wako. Kwa hiyo nini kichoendelea? Abiatari yupo amekaa pamoja na Daudi, na Daudi kila anakotaka kwenda anauliza kwa Bwana, kwa sababu tayari kuani alikuwa yuko pale na Ivera yuko pale, wanauliza kwa Bwana, Bwana anatoa majibu katika mambo mbalimbali yaliyokuwa yanaendelea. Sauli yeye amekosa majibu. Akaamua kuondoka kwenda Endori. Sehemu moja ndio Endori. Huko Endori kulikuwa na mwanamke mmoja, yeye ni mganga wa kienyeji, ni mchawi, anaagua, anatabiri mambo mbalimbali. Sasa kabla ya hapo Sauli alikuwa tayari amekwisha kuwaondoa wachawi wote na waganga katika taifa la Israeli wakati wakiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo safari hii sasa kilichokuja kutokea ni kwamba akaamua kwenda kwa mganga ili apate kuuliza habari ya vita vinavyoendelea, kwamba afanyeje, maana Bwana hajimjibu kwa jambo lolote. Sasa kilichotokea nini? Akaenda pale kwa yule mwanamke, huyo mganga. Alipofika pale kwa yule mganga, akaenda kama mtu wa kawaida kujionyesha kama ni mfalme, kwa sababu kumbuka mfalme aliondoa wachawi wote. Huyo mganga alikuwa naye amefanikiwa kujificha hapo Endori, ndo mwanamke wa Endori. Mwanamke wa Endori akaenda akasema, bana mimi naomba unipandishie Samuel. Alipopandisha na mnee akamwona mtu mzee anakuja. Alivyoona Samuel anakuja, yule mganga akashtuka, akajua kwamba hapana, huyu anemtaka Samuel, kwa hivyo atakuwa ni Sauli huyu. Akasema, naomba uniapie, maana umeua wachawi wengi. Akasema, hapana, usijali, wewe nipandishie tu Samuel hapa, mimi nataka nijue. Akapanda mtu mzee mfano wa Samuel. Alipopanda akamuuliza Sauli, kwa nini unanitaabisha? Mtu amekufa mzimu, Samueli wakati ameshakufa na ameshazikwa tayari. Sijaelezea habari ya kifo cha Samueli, lakini Samueli amekufa wakati wa utawala wa mfalme Sauli. Sauli anaendelea. Na amekufa wakati tayari ameshamwekea mikono, amemtia mafuta Daudi. Ndio kwa nini unanitabisha unileta mpaka huku? Kwa nini? Ungeniacha mimi niende na mambo yangu. Hapo sikiliza. Leo hivi utakuwa pamoja wewe na watoto wako hao wote, watoto wako utakuwa pamoja na mimi huku. Utanifuata. Anazungumza, maana alizomuona nani? Akasema, namuona Mungu anakuja katika nchi. Sauli akajua kwamba huyu ni Samueli. Kuna debate nyingine hapa. Nikipata nafasi muda mwingine nitakuja kuweka darasa pana na darasa huru. Na ikiwezekana nikaita na wataalamu mbalimbali wa Biblia wanaulizana kwamba je, huyu ni Samueli? Kweli mchawi anaweza kumleta nabii wa Bwana Samueli akapanda hata katika nchi na akaongea? Na aliongea yote ni kweli. Kwani nitakwambia unabii jinsi ulivyotimia. Alipoona hivyo akasania pia, akamwambia niapie kwamba utaniua. Akasema kweli sitakuwa, uwe na amani, kwa sababu naye yuko kwenye matatizo makubwa. Akamwapia kwa akaona yale. Na baada ya kusema haya maneno kwamba wewe umenitabisha tu mule, utakuja huku leo utakuwa pamoja na mimi, yule Samueli akaondoka.
Tazama nimesema tutajadili baadaye. Na kama alikuwa ni Samuel, inawezekanaje mwanamke wa Endori mganga akamuinua mtumishi wa Bwana nabii aliyekwisha kufa amepumzika, afu akainuliwa mpaka akaja duniani na akasema maneno ya ukweli. Ukweli unatoka wapi? Nisikilize vizuri. Ukweli naozungumza hapa ambao alizungumza huyu Samuel aliyeinuliwa na mwanamke wa Endori, alisema hawa Sauli na watoto wake watakwenda kule kwa kuwa na sababu ya kumtabisha. Kumbuka wakati Sauli yuko kwa mwanamke wa Endori, Daudi yuko kwa Akishi kwa Wafilisti. Oh, I wish it could be a movie. Ingekuwa movie, ingekuwa sasa ina kuna party mbili zinakwenda. Huyu yuko kwa mwanamke wa Endori mchawi. Huyu yeye yuko kwa Akishi kule. Wakati huyu anapandishiwa Samueli na Samueli anamwambia vitu hivi kule kwa Akishi, jeshi lilishajipanga linakwenda kupigana na taifa la Israeli. Na kumbuka Daudi ameahidi atakuwa mlinda kichwa wa mfalme Akishi siku zote. Daudi ameshapanga jeshi tayari. Daudi ameanza amejiandaa kwa ajili ya kupigana. Ili kwenda kupigana na taifa la Israeli. Vita zimetokea dhidi ya taifa la Israeli. Hakuwa ni pigana na Israeli kwa pigana na taifa mengine. Sasa wakati jeshi limeshajipanga tayari, bila shaka hii ilikuwa ni mapema kidogo kabla ya huyu mwanamke wa Endori, yani kabla ya story ya mwanamke wa Endori, yani kabla ya agenda Endori. Kwa Daudi akaenda, alipofika pale akawa na trot, akawa anafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kupigana vita na Israeli. Akisha akasema haina shida, kama unaweza kwenda kupigana nao kapigane na watu wako. Akisema haina shida, mimi wala nishagombana nao, siwezi kuwa pamoja nao, nenda kugombana. Kwa Daudi anapanga vita kwenda kupigana na Israeli, lakini anapigana kwa niaba ya Akishi. Wakati na trot anafanya mazoezi, wakaji wazee wa Filisti wakawa nakagua vile vikosi, nakagua wanajaribu kuangalia wale wanajeshi wao jinsi ambavyo wanafanya mazoezi. Wakati wakagua namna hii wakamwona Daudi. Wakaanza kuuliza nani, wakasema ni Daudi. Anaenda wapi? Wakasema anaenda kupigana na bwana wake Sauli. Wazee wa Filisti wakasema haitakuja kutokea. Mzee mmoja kiongozi wao akasema over my dead body, haitakuja kutokea. Daudi aenda kapigane zidi ya mbosi wake, isije ikawa kwa vita hii itakuwa ni nafasi yake kujipatanisha na mbosi wake. Huyu ni mkuu wa nchi, huyu ndio yule ambaye alimua shujaa wetu Goliati miaka hiyo akiwa bado mdogo. Sasa ameshapata experience ya kutosha, anajua vitu. Haiwezekani. Ukatokea mvutano mkubwa, Akisha anamtaka Daudi, wazee watake wamekataa. Ikabidi Akisha amwambie Daudi, akasema Daudi, wazee wa Filisti hawako radhi pamoja na wewe, ninaomba uondoke. Endelea, nenda na amani ya Bwana. Daudi akaondoka zake kwa uchungu mkubwa na masikitiko makubwa, lakini Mungu ni fundi, Mungu aliona mbele nini ambacho kinakwenda kutokea. Akishi akaondoka na jeshi lake akaenda kupigana pamoja na taifa la Israeli. Vita vikapiganwa, vita vikali, vita vikubwa. Israeli ikashambuliwa na hawa wa Filisti. Sauli pamoja na watu wake watatu. Mtoto wa kwanza mkubwa ni Jonathan, ambaye ndiye alikuwa anatimia kumrithisha ufalme, ambaye alikuwa rafiki sana wa Daudi. Jonathan. Kuna mtoto mwingine ndo Melkishua na mwingine ndo Abinadabu. Watoto tatu wa Sauli. Vita ikawa kali. Wakafa wote, ni watoto wakauawa na Filisti, na mfalme Sauli mwenyewe alivyoona vita ni kali sana, ikabidi ajiue baada ya kuona kwamba kwa Waisraeli ni bora ujue mwenyewe kuliko kuuawa na Mfilisti, mtu asiyetahiriwa, Gentile, mtu wa mataifa, akikuwa inakuwa ni aibu kubwa. Nimesema kwamba Sauli, Jonathan, Abinadabu, Melkishua wote wakauawa. Japo kuna kijana mmoja akajipendekeza, akatoka akaenda kwa Daudi, akasema bwana, Sauli amekufa. Alikufaje? Akasema bwana amekufa kwa sababu alipoona hawezi kupona akaniambia mimi nimuue. Mimi nikamchoma mkuki nikamua kwa sababu asingeweza kupona. Daudi akasema muueni huyu kijana. Ameshuhudia amemuua masiwa Bwana. Kumbe yule kijana alikuwa ni mbea tu, amechukua habari kupeleka pale akijua kwamba kuna uadui kati ya Daudi pamoja na Sauli. Alijua hii habari itakuwa ni habari njema kwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu wa Mungu sana. Alikuwa apendi mtu wa Mungu, apendi masiwa Bwana, apendi mtumishi wa Bwana apate matatizo. Akasema unauawa na damu yako itakuwa juu yako mwenye maana umeshuhudia ya kuwa umemua masiwa Bwana. Nini kilichotokea?
Jambo la kwanza, Wafilisti wakachukua mwili wa mfalme Sauli, wakaenda wakauweka kwenye mji mmoja unaoitwa Benjan. Mji wa Benjan. Kila nikipita kwenye mji huu, kila nikienda Israeli wasiache kupita Benjan. Kuna eneo lile katikati ya mji pale walikwenda wakamvua nguo zote Sauli, wakaenda wakamweka pale. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana, wanashangilia kwamba ameweza kumua mfalme wa Israeli, shujaa wa Israeli amekufa. Ni ushindi mkubwa sana kwa Filisti, by the way. Ni ushindi mkubwa sana. Ushindi mkubwa sana kwa Filisti. Hapa kwetu sijui kama naweza nikafanisha na ushindi gani, lakini mkubwa sana, kwa maana ameuawa mfalme wa Israeli, ndio shujaa wao na kadhalika na kadhalika. Lakini baada ya kumweka pale Benjamin kufanya sherehe, Daudi akaongea na mashujaa wa Israeli, akasema hapana, hii aibu haiwezi kuendelea. Ninaomba wazee, naomba vijana wenye nguvu, mashujaa, fanyeni mpango, tokeni nendeni kule usiku, muende mka hijack mkavamie ule mji, chukueni mwili wa shujaa huyu, chukueni mwili wa mfalme huyu, chukueni mwili wa mpaka mafuta huyu. Mtumishi wa Bwana hawezi kudhiakiwa pale na sisi tukiwepo. Kwa hiyo vijana wakaenda wakachukua ule mwili kwa nguvu, wakauteka, wakaenda kuzika kwa heshima zote. Nini kilichoendelea baada hapo? Wazee sasa wa Israeli wakatoka wakamfuata Daudi, wakaenda kumwambia Daudi, tunajua kwamba Mungu alisema na wewe, alikutia mafuta enzi ya nabii Samueli, uwe mfalme juu ya taifa hili la Israel, uwe mfalme juu ya taifa hili la Israel. Kwa hiyo kilichotokea nini? Wakamtia mafuta mara ya pili. Aha, Daudi alitiwa mafuta kule Bethlehem. This time walimuita sehemu moja inaitwa Hebron, wenyewe Wayahudi wanaita Hebron, sio mbali sana kutoka Yerusalemu. Wakati huo Yerusalemu haikuwa mji wa Israeli, ulikuwa ni mji wa Jebusites, mji wa Yebusi. Sasa hapa nazungumza miaka 1000 sasa kabla ya Kristo, miaka 1000 kabla ya Kristo, au miaka 1000 baada ya Abraham, miaka 1000 baada ya Ibrahim, au miaka 1000 kabla ya Kristo kuzaliwa. Kwa hiyo wakamfuata Hebron, wakaenda wakamtia mafuta mara ya pili ili Daudi awe mfalme wa taifa la Israel. Oh, nimeipenda hii kwamba sasa Sauli amekwisha kuondoka, kama Daudi alivyotabiri kwamba iko siku atakwenda vitani, atapotea huko, au Bwana mwenyewe atampiga, mimi nisiwe kinyume na masii wa Bwana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya kifo, wazee wakamfuata wakamtia mafuta huko Hebron, ili Daudi aweze kuwa mfalme. Oh, ameshatiwa mafuta mara ya pili, Daudi anaanza kutawala tayari. Huyu mfalme Sauli amekwisha kuondoka. Tunaanza kuangalia regime mpya ya utawala huu, hii awamu ya pili sasa. Awamu ya pili, awamu ya kwanza hapo kwetu ilikuwa Nyerere, tunatoka na baada ya uhuru na kuja awamu ya pili ya Al-Hassan Mwinyi, Al-Haj, mheshimiwa. Tuko kwenye awamu ya pili, lakini kuna kitu kilitokea wiki ijayo, usiache kukiangalia hicho kitu. Daudi alishindwa kutawala makabila yote 12, kwa sababu hii inaitwa United Kingdom of Israel. Kwa nini united? Kwa sababu kuna makabila 12 ya wana wa Yakobo, yote yametawaliwa na huyu Sauli mwana wa Kishi wa kabila la Benjamin, mkuu wake wa majeshi akiwa ni Abneri mwana wa Neri. Sasa basi, Daudi anaingia kwenye utawala, mkuu wake wa majeshi akiwa ni Yoabu mwana wa Seruya, ni mtoto wa dadake. Daudi alikuwa na dadake mmoja anaitwa Seruya, alizaa mtoto anaitwa Yoabu, alizaa mtoto mwingine anaitwa Asaeli, alizaa mtoto mwingine anaitwa Abishai. Hao wote ni familia moja, walikuwa na wanajeshi wa Daudi hao. Sasa katika kipindi hiki Daudi anatiwa mafuta, Sauli hayupo, lakini kuna kikwazo kingine kinatokea. Daudi anashindwa kutawala makabila yote 12 ya taifa la Israel. Kwa nini nashirikana? Kwa nini kinatokea kikwazo? Na kikwazo hiki kinatatuliwaje? Anatatua ni nani? Ni Mungu au Daudi mwenyewe kwa akili zake? Tukutane wiki ijayo. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kuuliza maswali. Niko tayari, usiache kushare. Niko tayari kwenda kujibu maswali yako. Ni mimi ndugu yako Askofu na Mwalimu Legend Makadu Simbinyani. I love you guys. Tuendelee na kampeni yetu, tuendelee kuchangia ujenzi wa studio ambayo itakuwa inarusha vipindi hivi karibia kila siku inayokwenda kwa Mungu. Tuwe na vitu mbalimbali vya kuweza kuelimisha jamii ili kwamba dunia ijazwe na mafundisho haya adhimu ya neno la Mungu, mafundisho ya Biblia ambayo yatakwenda kubadilisha maisha yako na utakwenda kuwa mtu mwingine hakika kwa uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Otherwise, bye bye. I love you guys.
Truth Bible Institute chini ya askofu na mwalimu Aurelia Ngonyani. Tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programs zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia. Na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agosti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelianngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.